This is Prince Rafael Channel, the Kenya number one. Najua kitu yenye tunafanyanga na leo niko na msanii hapa lakini ako shule. Hebu tumsikie. Oya, anaitwa aje? Msanii Real Teo. Msanii? Eh. Unasomea shule gani? Sitaki kujua school. Eh? Asi, sijui mnasomea shule gani. Huyu ni sitaki kujua. Unaweza taka government of Kenya wakufanyie nini? Atusaidie na mwa Kenya. Sheet. Hata sheet iko hapo. Jua naugua sana. Alafu juu wewe ni msanii? Eh. Si unikatie mistari bana. Uko na panga? Pana siko huko. Ndio jipange kwanza ukuje. Eh, unakaa kichangumu bana. Eh, unakaa kichangumu. Hiyo ni kawaida ya high school bana. Najua hiyo life school. Lazima ukume kuruka hapo. Wewe, hii ni Prince Rafael Channel. Ingia hapo YouTube, subscribe, boy chant, kayo comment, Prince Rafael.